chumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungiwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Na Bwana abariki andiko. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nimeweza kusimama mbele zako Yehova, ukaweza kunitumia kama chombo chako, kwa sababu wewe ni Mwokozi na ni katika pendo safi tunaomba na hata kwa nini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yesu apewe sifa. Amen. Ninataka tushirikiane kwa neno la asubuhi, kwa neno la msingi la asubuhi siku ya leo. Mahali ambapo nimeweza kusoma kitabu hiki kinazungumzia matukio ya mfalme mmoja kwa jina Dario. Mfalme huyu alikuwa akiongoza Wamedi na Wajeni. Katika ufalme wake huyu mfalme Dario, neno la Mungu linasema ya kwamba kulikuweko na kijana mmoja kwa jina Danieli. Maandiko ya Mungu yanasema katika ufalme huu wa mtumishi Dario, ukawa na wale mawaziri, ukawa na wale watu ambao mfalme aliweza kuwachagua kwa ajili ya kumtunza na kumsaidia kazi. Maandiko linasema ya kwamba mfalme akaweza kuchagua watu 20, mawaziri 21. Kwa wale mawaziri akaweza pia kuwachagua watu watatu ambao watakuwa wakubwa wale mawaziri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema mtumishi Danieli alikuwa ni mmoja wa wale ambao aliweza kuchaguliwa kwa sababu ya ile kazi yake ya ukami, kwa sababu ya ile kazi yake njema ambayo alikuwa akifanya, na pia kwa sababu ya ule uaminifu wake yeye alikuwa akifanya, ndipo akaweza kuchaguliwa na akaweza kuwa mmoja wa wale mawaziri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Andiko linasema ya kwamba ikafika wakati hawa mawaziri wengine wakaweza kuona ya kwamba mfalme anapendezwa sana na ile kazi ambayo huyu Danieli anafanya. Kila kitu mfalme alikuwa akiweza kumshauri Danieli, hapa tutafanya namna gani, hapa tutaenda namna gani, kwa sababu Danieli alikuwa na kibali mbele za Bwana. Mposa mambo yake alienda kuwa sawa. Wale mawaziri wengine 20 na kitu, wakati waliona hivyo wakaanza kuhisi uchungu ndani ya moyo wao. Wakaanza kubeba chuki katika roho zao, maana waliona huyu tu ndiye anafaidika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Neno la Mungu linasema Danieli akazidi kung'aa. Nyota yake bado ikazidi kung'aa mbele ya utumishi wa mfalme Dario. Andiko linasema itafika wakati hawa mawaziri wakasema, huyu jamani lazima tumfanyie njama, kwa sababu yeye ameweza kung'aa na sisi ni kama mfalme hata tutambui. Andiko linasema ya kwamba wakaweza kuitana wao wenyewe, wakasema tutamfanyia nini huyu mtu. Neno la Mungu linasema wakaitana, wakakusanyikana, wakaketi vikundi, wakasema ya kwamba tutamfanyia nini huyu mtu wa Mungu, niposa pia yeye akaweze kujishusha chini kidogo. Wakaitana, wakanong'onezana,
wakasema ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anamcha Mungu. Huyu mtu tukitaka kumpata hatuwezi enda kwa njia ya vitina. Huyu mtu tukipata kumpata hatuwezi enda kwa njia ya usherati. Huyu mtu tukitaka kumpata hatuwezi enda kwa njia ya ugonganishi. Kwa sababu huyu mtu ni mtu mcha Mungu, lazima tumwende kwa njia ya kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati mwingine ninataka nikuambia mama yangu, maadui wanakapo kuandama wanakuja kwa ile njia ambayo wanajua itakuwa ni rahisi sana kukupata wewe. Ukiwa mtu wa mambo mengi watakuwekelea hata mambo mengine ni wewe ukusema. Ukiwa mtu wa kumcha Mungu watakutafuta kwa mambo ya kumcha Mungu. Neno la Mungu linasema wale mawaziri pamoja na wale maliwali wakasema ya kwamba kwa sababu huyu Danieli ni mtu wa kumcha Mungu, lazima tumwende kwa njia ya kumcha Mungu.